Na Odinga alifanya makosa kubwa sana kumuamini Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na Robert Alai, anasema kwamba sasa hawawezi wakaamini Uhuru Kenyatta kwa sababu kuna mambo ambayo hayaelewi kama kiongozi wa Azimio la Umoja. Kama vile unaona hapo, kulingana na Robert Alai, anasema kwamba we can't fight for Jubilee when UDA still trusts and uses Jubilee officers and diets while pretending to fight Uhuru. We see that Uhuru is playing us. Azimio must discard Jubilee immediately. Aje, kulingana na Robert Alai, anasema kwamba yeye haamini kwamba Uhuru Kenyatta ako ndani ya Jubilee ama ako ndani ya Azimio la Umoja, kwa sababu haiwezekani kwamba Rais William Samoei Ruto bado anatumia watu ambao walikuwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta katika serikali yake na wawe wamekosana. Kwa hivyo, kulingana na Robert Alai, yeye anaendelea kusisitiza kwamba Raila Odinga alichezewa na Uhuru Kenyatta na kwamba hajitajitoa pale Azimio.